unajifikaje hapo? Na hapa mwanzo ni wapi? Ah, salala, Mungu wangu. Wewe waambiwa siku zote ukijifanya kidume, kuna vidume zaidi yako. Wala kuna kama mama kwa dole ilale, kwenu hapa. Wala nini? Yaani ni hivyo yani. Wewe sasa hivi ambapo ukipiga nduru tu hapa, piga nduru nakupiga hadi nikisha nimekuua. Wala bate mzoga hapa ndani. Eh. Wewe usiku ulikuwa nje na mama, ulikuwa na mama, ulikuwa na wewe ndio wewe yani. Wanifuata nyuma nisikize umbea. Kile kikwambia kitu anakuambia wao. Si ndio? Ushenee sasa umekufikisha hapa leo, si ndio? Sasa sikiza basi. Eh. Ngi chakula nakupa. Na kesho utarajika kama utapata chakula kingine. Sawa? Umesikiza wewe, umesikiza kwa makini. Wewe nchukule tu mtuwa mama mimi ya. Nchukule tu poa poa, zuwe nchukule aje ni kule nje ya. Afu sikiza. Ese ndo wa mnazo ya ni hakuna ya ni. Ya ni hapa na ayoyota takee kuja. Ya ni hivyo ya ni. Uwe sayi ya mba ukipinja nduru tu hapa. Kuwa. Nasi aja ndogo. Aja ndogo? Unakujua hapa hapa, unakunya hapa hapa aja kuwa ikija pia. Yani kusukula njoo nilifanya haya yani. Yaani hata siamini yani mimi. Yaani hata siamini yani mimi yani. Nikifika kwa njoo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie Alfanani Yahya Muhammad. Asante kwa kutazama video hii. Naomba usubscribe, like, share. Asante.